Mimi naitwa Mheshimiwa Matuya. Mimi ndio MCA wa hapa Kitengela. Baba, nataka nikuambie ya kwamba Kajiado umebaki na kiongozi ambaye anasimama na watu ambaye ni Matuya. Na sisi tunasema kama watu wa Kitengela, gharama ya maisha isipopanda, tupatie Tarehe. Asante sana. Kitengela oye! Kitengela oye! Mimi naitwa George Yogo kutoka Kajiado North Constituency. Baba, tunakuhakikishia wafanye wanavyofanya, lakini tunasubiri Tarehe. Tunarudi kwa barabara. Kitengela mambo! Kitengela mambo! Mimi naitwa Mheshimiwa Gor Jaluo moja kuchaguliwa kaunti ya Kajiado. Bado mapambano au sio? Kitengela oye! Kitengela oye! Mimi nataka kuhakikishia baba, tuko pamoja na wewe kwa haya mazungumzo.